Station, toa okay. Corruption. Base. Leo, unajua ya kwamba kwa na maneno mingi sana. Na kazi yetu kama security Chwakali Police Station. Tumepewa jukumu na ofisi kuu ya kwamba tuegelee security. Na leo nataka niwape mali ambapo mtaenda kuweka security kulingana na ile maneno ya ICC. Viongozi waliwachiliwa huru na wananchi raia wanasherehekea kabisa. So ile kitu mimi nilikuwa nataka hapa ni kuhakikisha security inawekwa kwa sababu hatuhitaji damage zingine. Sawa sawa. Yes, ile kitu iko mahali mtaenda leo, mtaenda pale Kipchoge Stadium. Wengine wataenda kuchunga hii gate nyingine ya mbele, wengine watachunga ile gate nyingine ya nyuma. Sawa sawa. Yes sir. Alafu leo mimi naangalia maofisa wengine walienda wapi? Ofisa Kalikalo wako wapi? Astanje. Alienda wapi? Kalikalo mkupu hata mimi sikishita nini. Ako na shita. Kocha mama ameendesha tangu jana one day gone down so far. Sasa mtu akiendesha gari shita iko wapi? Sio gari mkubwa. Alikuwa anaendesha kitu gani? Kalikalo amenua njuku tu kwa njia hata sisi nini iliendelea. Nilimesema maneno ya kutembea barabara na kukula, hiyo ndio kitu sipendangi. Na hiyo kwanza lazima nihakikishe maneno yake, mshahara hii mwezi itakatwa. Kwa sababu sasa ingekuwa kazi. Na Chepeta kwa wapi? Ofisa Chepeta? Ako wapi kanini? Ni kama alioleka. Ehe, alioleka. Kuoleka na kazi inakuwa tofauti. Kwanza nilikuwa nimesema maneno ya leave kwa ofisi, ulipea mtu leave kuna ofisa yote ulikuja ukaandikia barua ya kwenda leave. Siwezi kupeana bila ruhusa yako. Kwanza mimi nauliza. Maofisa wetu ama maofisa wangu mimi na mkubwa wangu OCPD tunatakanga maofisa ambao wako na discipline. Unaona vile leo unaona kwanza vile unakuja na slippers ni kama ulikuwa unatoka pafu. Nilipata habari yako kwanza chusi ulipigana na mzee. Unashika kirauni ya kazi ya serikali unaenda kutumia kwa mzee wako juni mkulima. Sasa bwana nilete hiyo ngoja hiyo kitu sitaki. Bwana leo lazima uripoti kwa ofisi. No. Ngoja nyamaza. Barua nataka ni uandike barua kwa ofisi itumanishe kwa head office Nairobi. Niangalie maneno yako. Kazi iishe, choose maneno mbili. John mzee ni mzee na kazi yako ni kazi yako. Kama mwanamke unafaa kufunga leso wakati wa kutoa ground kwa ofisi ukisign unaenda nyumbani, ujue wewe ni mwanamke. Ukikiingia kazi, jua wewe ni ofisa. Hiyo ni maneno yako. Hey. Sasa iko maneno hapa. Nikuulize. Ofisa, hii ni maneno mulikuwa mnafanya western eh? Hapa nakwambia kazi ya Chwakali Police Station hapa iko very strict. Sawa sawa? Yes, I need sir. Discipline. Si hatu kukuja na manguo ni kama ulikuwa unaenda kufanya bii. Waiganjo. Yes sir. Mbona viatu haina rangi? Viatu imecheka. Hii ni kiatu kweli? Ya ofisa. Hii ni kiatu. Mkubwa. Unajua mgono unaongea na mgono unakuja mbele ya nani? Unasema yani nasema mkubwa. Nasema unaongea unakaa namna gani? Huyo ofisa mwenzako anakaaje? Mtego ya panya bwana hii ni. Ngoja naongea namna gani? Unakaa namna gani? Unaniongelesha na kama unaongelesha mama ya mwenye anauza sukuma? Nyama. Shut up. Sitaki maneno ya kupingana na mimi. Nikikukorek ukubali makosa. Ama unataka niwape punishment? Mkijaza this time round, mnasikia na sanjie kubro. This time round, mkijaribu kuletea mimi ujinga. Kwanza next week, nataka niwape assignment. Kila mtu, leave ya wiki mbili mbili, arudi training. Mnasikia? Na kurudi training, mshahara ni kafu kafu. Hakuna mshahara itakuwa inaingia. Ndio muende muonje. Unajua mnakaa mnakula raha hapa. Ni kama ni mnakuja kulalia brangeti mzuri hapa. Ndio mtakula kwa koto this time round. Hapa nataka mchezo? Bas, kwa hivyo. Salute. Number one.
Waiganjo. Yes, sir. Kanyaga mbele. Nastanje. Kovulo kanyaga mbele. About turn. Squeeze imekuwa about turn namna gani? Nimewaambia mtaenda training aki ya Mungu. Ninasema kera hakuweka wewe na wewe forward. March. Nendeni. Kukwa jirani utakuja kusema kesho nikifika kwa ofisi. Nyinyi? Abisi. Nyinyi mutaenda na mimi mpaka mchunge mlango wa nyuma. Na hiyo yangu nimemaliza. Nataka tu muende mchunge kazi enye nimewapea na mfanya kazi sawa sawa. Anything, munipigie simu, niko around. Sawa sawa? Sawa. Niko nasungua kuangaleze kitu kingine. Simsim na dawa mende hapa. Wapi license? Na zina mixaje hizo vitu mbili. Simsim na dawa ya mende. Unaotaje dawa ya mende na Simsim? Na Simsim. Chakula na sumu. Hapo ndo nakulia. Hapo ndo nakulia. Ukitaka dawa kutoa mende na kuuzia, ukitaka Simsim na kuuzia. Haya basi. Wapi license? License vitu gani leo nasikia kanjo ni free leo. Hakuna kulipishwa license leo. Sikiza. Parking ndio free. Why do you get things wrong? Abana. Parking ndio free. Parking ndio free. But kanjo we are really paying. Wacha tu nikwambie. Ngoja kwanza. Mimi kina nani kwanza? Answer that question. Mimi ask. Wewe una ukiangalia hivi tunakaa hawkers. Sijui ni refresh kitu yako na coffee. Ashoka ni si here. Ni serikali. Mimi chenye najua county leo ni free, hakuna free parking, parking peke yake. Hakuna kulipishwa license hapa. Hivi tu yako unapeana free. Dawa mende hapa. Hivi tu yako unapeana free. Anauza. Leta hii. Ngoja. Usikwe na speed. Unajua ujui nani unaongelesha. Ungejua ungekuwa umeshatoa. Kadi zenu ziko wapi? Kadi? Nyinyi mmetoka kuomba loads hapa. Sisi tunakaa wanafunzi na ndio baba yetu aliye mbinguni. Tupe leo riziki ya kila siku, mkadhania mtapata riziki hapa. Huyo kijana anapingana na serikali sana. Anapingana sana. Ajui anaongelea nani. Anapenda kupingana sana. Nini kina nani nyinyi? Umeona? How you can respect? Hapana, lakini kwenye mimi na kwanza hiyo ni picha yako. Usumbuane, mimi sitaki kukupigisha magoti bot. Toi boy. Na mimi nitakulia wapi sasa? Na sisi tutakulia wapi? Leo ni free bwana. Leo si free, ni parking. Hii ni gari. Ni free. Tunachukua hii free. Haki ya Mungu serikali. Serikali saidi ni nini bwana? Hii kitu ni simple. Hii kitu tuna nini? Tunapeananga tu 100. Dawa mende juu hapa Simsim. Unja tu 70 ama utengie. Mimi sina pesa sasa hivi. Nimeanza kazi. Wewe tupatie 70 bob. Hii kitu nimeanza kazi afisa. Madam ndo nimeanza kazi. Nipatie mzigo. Labda na yeye. Ongea na yeye. Mimi naona utakifanya hii kazi leo. Sisi. Ongea na yeye, sisi tuko tu. Basi niache. Tuko. Sisi tuko. Tuko.
Naenda kwa shtaki kwa polisi. Sisi tunataka kitu. Naenda kwa shtaki. Kwanza nipatie namba ya mkubwa wenu. Namba ya mkubwa wenu. Leo najua vitu ni free hapa Elvin. Na mnataka kunikulia. 70 bob ama kotini? Sina 70. Kotini? Sina 70. Haya twende kotini. Tutakufuria tena mwanangu. Nenda kotini kufanya nini? Una license? Unanipeleka kotini na wewe mwenyewe una koti. Haya bwana, nipatie ni bagi yangu nije. Tutabidi tupeleke imani. Oya simsim. Dawa mende hapa, simsim dawa mende juu hapa. Twende mbele. Wacha twende mbele kwa sababu Sabini peke yake ndio mshinda. Leo vitu ni free bwana. Ni nini mnanifanya hapa bwana? Wacha twende, acha tupatie chai huko mbele. Sabini ndio peke yake. What's wrong with this man? Sabini. Hapa zanari konge mtu mchinga hii. Maniki. For Tottenham. Usema wako emu. Sio kama najiza. Yes. Kila kitu ni free. Waikanji. Ah. Hey. Ah. Waikanjo. Nini? Naona nita nini? Waikanjo. Usifanye shughuli yako. Sule ni polisi. Umeambiwa ukuje uchunge watu. Waikanjo maelewa kwa duty. Sule wewe ni polisi. Umetoka tu hapa sasa unaniwacha kazi unaenda unaelewa? Kila kitu ni free. Watu wametoka ICC tunasherekea. Waikanjo. Kama wewe usherekee, jikate brother. I told you I have guts. Are you kidding me? I have IQ. That is the intelligent caution. Waikanjo, salute. Don't caution me. Don't caution me. Hebu simama na mkubwa wako, unaweza kuona nipima imani hapa. Nani? I know you are a copper. Lakini Hii menjo paka ajue. Menjo akikuona hivi atasikia safi, si ndio? Menjo kibali. Menjo ndiye aliniandika kasi. Tulienda kiganjo naye. Menjo, menjo mimi nikifanya training kiganjo alikuwa. Nduku naongea mbaya kuhusu menjo mbele yangu. Mimi nilikuta menjo akiwa huko. Ehe. Hii ni serious. Nilikuta menjo akiwa kopro kama yeye. Amepewa madaraka. Halo, halo mkubwa. So maneno menjo peleka huko. Mkubwa halo? Ehe, ninazitangia kwa kazi sasa. Atunapigia menjo simbo. Waikanjo ameenda akakula kape chuko sikia mechanganya na puza haki ya Mungu tu. Menjo kuja uchangalie mwenyewe. Atunapigia menjo simbo. Sina kuambia tuko hapa kwa paa kuku chini zaidi ya chini jamaa meleo mbaya sana. Haki ya Mungu menjo tu angalia ukuje tu. Nisi situation ya menjo. Uokopi menjo. Wacha menjo akuja umwambie maneno. Kama wewe si kuokopi. Uokopi menjo. Kama wewe si kuokopi. Mbona menjo. Zuku nywange pombe hivi tukua paretu wone venye. Wacha menjo anakucha. Natana mi sijalewa. Wezi kizuia sindio? Nimelewa. Nazi utati unajikanda. Mimi sijikanda. Wema wabwana sawa. Wezi kizuia. Wacha menjo. Nasijalewa. Ulinizeti juzi kwa menjo kajiona mwagili. Wacha menjo akuche. Nasijalewa. Unadha nimelewa. Wacha menjo akuche umwambi. Mimi sijalewa. He. Mimi nendelea kupetu wanandakua nimeangia pesa zapa. Wacha menjo akuche. Umwambie vitu umefanya tu mwenyewe. Hadi wakopi menjo hizi ndio? Sio wakopi menjo. Menjo anakuja. Nikuulize ni game gani ile inacheza? Wakopi menjo hizi ndio. Waje menjo akuje. Ni game gani nasikia una bet? Game gani inacheza? Mimi Tottenham na Arsenal niko na ngoja. Utauma menjo. Uma hapo ni kule kuku za 4 usiku. Menjo anakuja. Wakopi menjo hizi ndio? Utauma menjo. Wewe wakopi menjo. Nimekuambia menjo ni nani? Menjo. Menjo anakuja. Wacha akuje umwambie mwenyewe tu venye umesema uokopi, si ndio? Mimi sio uokopi menjo, na nimekuambia menjo adubwe na naye kiganjo. Mimi nilitoka kiganjo peke yangu. Waikanjo hii ni pombe inaongea. 6 man alone. Uokopi menjo, si ndio? Menjo ni nani? Who is menjo? Eh? Menjo ni nani? Uokopi menjo, eh? Menjo ni OCS. Na OCS ni jija? Menjo, ahe. Menjo ni jija. Nini? Unasimama attention. Wewe uokopi menjo. Menjo simokopi. Na unasimama attention.
Kwani shida ni? Wewe ni mkonja. Kasi kwa kasi watu wanazima matencho. Is it parade? It is not a parade. Sasa wewe wewe uko ni meja. Não, namna gani nini mbaya na mwenzako? Anakuanga na mbaba. Hata mkubwa. Hata umunuse, karipia tu umunuse mwenye. Niko sawa. Unakuanga na... Na unanuka pombe namna... Una... Niko sawa mkubwa. Wewe ni mlevi, si ndio? Wewe ni mlevi, eh? Unakunya pombe kwa ukiwa kwa kazi? Unataka nikuonyeshe kwanza jinsi kazi inafanywanga na watu walevi kama wewe? Eh? Yeah? Sikiliza nikuambie. Kama unakunywa pombe hebu simama na mguu mmoja kwanza nikuangalie. Inua mguu. Hii sio gasi. Ndugu. Nastanje. Shika mwenzako mkono moja kwa moja. Kwa feel. Piga round. Shika yeye mkono. Weka sel. Tari za nota. Hakuna kitu kingine. Akijaribu kunyata nyata, weka bingo. Itisha mkokoteni, rusi ya juu, weka ndani. Waza nikuwa ndani ya kwa ube. Wana lazima walitupa mkwe, kwa ndani. Sikia leo ni kama tisa. One, two, three, four. Ay, wafu. Ai! Wafu. Sema. Nini mbaya leo? Nikwambia ni kama nilikula ukali ya unga ya ndovu na sikia tu kuangusha watu leo kwa hii laini. Na kweli? Eh. Inakaa tu ugali ya ndovu. Inakaa hivyo. Yes. Na sasa? Watu hawakuji? Ah, wanakuja. Relax. Homeless. Before afike. Kuna hizi jumba zenye menjo anajenga. This is a rescue unit for station is. Oh. Sika hata tupia tuishi. Mimi hata nimeshindwa kulipa rent. Sia tupatie tu. Akitupatie mimi naleta bibi yangu. Usifikirie mambo ya bibi. Hapa ni kazi. Usifikirie mambo ya bibi wewe. Hapa tuko job. Sasa kulipa rent bibi huko na bibi wa rent. Ndio yangu. Wewe demo unafikiria ni bibi na chakula. Bibi na chakula. Utafanya kazi siku gani? Kesho. Haya, shauri yako. Umesikia? Mimi niko na shida. Nini? Nini mbaya? Hai. Hizo nyumba tupatiwe mbio. Mimi kwanza nataka ile ya gorofa ile yenye kwa upstairs. Kuringa nayo. Mimi nataka tu hiyo. Hiyo uwezi pata, hiyo ni yangu, niliongea na menjo. Hiyo tu definitely ni yangu. Niliongea na menjo, hiyo ni yangu. Definitely mine. Eh? Kwanza mimi. Wacha tuone basi. Mimi kwanza niko na stress. Nini mbaya tena? Salary ya miezi tatu, niliweka banka. School fees ya watoto, nikaweka banka. Asubuhi ni mente hivi. Kifuli ya nyimeku kwa banka. Jesus Christ of Kapitoli. Pole. Pole yeah? Kweli. Nakuambia sahi nasikia situi ni kama, I am feeling very. Sasa itabidi unaweza kuweka kwa mattress. Lakini pesa kuweka kwa mattress ilikuwa kitambo sana. Ah, nimeweka taumbili hapa kwa kiatu. Si mbaya, itatusaidia lunch. Sasa hita nikitolea kwa shopkeeper itakuwa inanuka sijui. Unajua umesikia excuse ya Nastanje kukula kuku za wenyewe kwa nini? Lakini Nastanje anafurahisha. Ati marash. Alijipaka marash inafaa kuku zinamfuata. Ati marash yake inanukanga kwa. Yeah. Watu wamefika kwa laini. Aya malaji kitumene, hata mimi nikijijika natokanga pimples. Sasa, unataka kuniambia huyu ya manishike mimi. Ya, huyu ndio anakusaki. Kuna shida. Ama ni askari. Ama ni askari. Oya. Fungi gani hapa tu. Nini mbaya, ama ni askari. Wee, fungi kwanza pande. Goza fande. Fungi gani. Na shanga. Ndio mimi alikuwa manaliza hiyo. Fungi wewe, makaritansi yuko unatuliza fungi. Kwa fungi. Check your height.
Wewe hapa machane na mama refu wewe. He's the king. Yeah, yeah I know but askari ndo anaongea. Unataka kufanya kazi ya fan? Unataka kufanya kazi ya utoto hapa. Usitubebe toddler. Haya, sawa cheki hapa. Sasa mtu toddler hapa. Sasa wewe unataka kuja hapa ni kusearch. Mimi ama yeye. I have physical gadgets I want to search you. So the physical gadgets. Hapana. Hapana. Kwanza yaiti. Songa pale hapo. Line wasana wanachua. Wewe manzi. Ah, wewe. Ikisema mpange line msachi ugo. Tuko kwa line. Muko line. Kama unarudi. Eh, tuko kwa line. Hata mimi niko kwa line. Sio ufanye maneno hapa. Hapana, rudi hivi basi. Hapana. Ah, mimi nimekata. Cheki buda. Kwani amefanya kazi gani? Mimi afande mimi nimekata. Afande mimi ni search. Ka chini. Wewe kadi mimi najua. Huyu ni kerere. Sisi mnataka ulizaliwa mwaka ya utete. Cheki mimi unataruka hapa. Afande yajui naangalia rangi ya pesa. Afande. Eh, sio ndio. Ka chini. Afande hata mimi kwetu ni albino. Sijakatada ndio maana nasema ukae ukae chini. Yaani afande unataka kusearch huyu. Na mimi nataka unisearch na mimi unisearch. Mama pale. Naona umetarua lomi. Hata magoto chapaka mafuta. Afande. Yeah? Wanaume unajua, wanaume siko oga manzi. Wanaume siko oga. Wazi afande, wazi. Umesikiaje hiyo lebo? Iko sawa. Iko poa nzuri. Ah, basi tunaweza ingia. Tulia ingia hii kitu utapata ukirudi. Afande, mbona kwa mali yangu tena tu? Next time respect bwana. Manzi sasa hizi ni form gani? Mpaka mnachukua mali ya raia tu. Si tunachungia raia. Kwani nini? Si tunakuchungia maneno. Just for the simple rules. Poa. Poa. Tutapatana buda. Ah, tutakutana. Ngoja wewe. Potea. Potea. Sisi tunaweza ingia. Tunaweza ingia. Si mbaya mnaweza ingia. Au fashion. Nikuzindikishe. Mbaya lakini pika hapo. Wacha nisindikishe huyu wewe. Simama hapo. Baby. Mhm. Then lazy. How's the weekdays? Job ilikuwa aje? Ilipo like me tiring. Eh. Unajua me baby me spend shughuli zangu. Unajua wewe uende shule, tena utoke shule uende job. Ah, that is a lot. You're doing a lot, baby. Ah, but I don't mind. Make some time for me, baby, baby, baby. I always do. You look good, baby. Today you look good. Baby. What you want? Me, I'm a man with the guts. I'm a man with intelligence. I love you, baby. Wewe usiki? Kwani mmeanza kufanya mimi television hapa mo? Mnajua hapa ni wapi? Hapa ni park. Ati park. Park sasa unakuja kulambalamba tu wenyewe huko na IT wewe. Niko wapi park? Siku lamba, niko kiss. ID yako iko wapi? Unajua hapa ni wapi? Do you know me? ID. Angalia oh afisa. Samani. Na hata unaona mimi ni nani? Nimeona. Ndio unaanza samani, si ndio? Mrembo habari yako? Baba yako anajua huko hapa. Ati unasema hapa ni park. Park ni mahali ya kukulana hiyo mnakulana hapa hiyo na moto. Chukulana. Nini ulikuwa na fazi? Ulikuwa unakula moto yake. Hatukuwa nakulana. Ulikuwa nani? Tunapendana. Wewe sasa nduku utaanza kuambia si police wetu tunafanya mambo, si ndio? Mna intrude into our privacy. Ati privacy? Privacy iko hapa kwa park. My friend ulizoma kitu imani. Wait, do you take me for nini? Nastanche wote ni plastic nini? Nastanche. These people are talking. Mimi nitapia mbaya. Ama mnaangalia tu kwa madunaita. Ujaangalia kwa gate pale imeandikwa no immoral behavior out. That is not immoral. Immoral nini? Wewe, do you know police? Immoral ni labda kama ungetupata tunafanya mapenzi hapa ama. Hiyo mnafanya ni nini? Police is a man with a IQ. Police is a man with an IQ, telling. Intelligent caution. We have guts. So don't make us fool. Unafanya tabia gani hapa? Samani. Hiyo kizungu ni wewe umesema. I'm the one. Fenye huyu jamaa amesema kabisa. Hiyo yeye amesema. Sasa ndio kufanya hivi atuko hapa kunini? Mrembo ni nani? Adieno. Adieno. Adieno babako anajua uko hapa. Leta namba babako. Unadumu wasijana mnatoka nyumbani huko babako amelipa visa unakuja. Kijana unaitwa nani?
Young man, I'm talking to you. This is a police officer. Samani, this is a police officer. Munafanya maneno imoro lako alafu niambie unasema ati nini private na private Abu Solomon. Eh? Ati Abu Solomon? Solomon. Ni kitabu. Sasa wewe kuna wanaume huko nje wana majina mazuri kama Kristo. Wewe ndio unaitwa Abu Solomon. Mike wewe unashika mnaitwa Abu Solomon. Tunapenda tu huyo. Sasa unapenda mtu wa jina mbaya hivyo? Eh. Ati Abu Solomon. Si mimi nilijua. Sasa fanya hivi ndugu. Utaandikisha sasa umesema mama yake anajua huko hapa. Na baba yake anajua huko hapa, si ndio? Sawa, sasa utaenda na amuka nishike, meamuka nishike. Waamuka bana. Sicheza na polisi. This is very myopic. Kwa sababu mmepewa freedom ya siku moja hivi. Simama bwana. What is wrong with you man? Nimesimama. Na usiende. Favi nini yako msichana usimame. Unaelewa? Sema mtu atieno. Usijaribu kutoka hapa. Yes, tu nini? Hii kitu ni ya nani? Mlikuwa mnafanya immoral lesson ya nini? Sio immoral. Mnakuja na blanketi hapa. Sina maji mumelala ne. Kama ulikuja na blanketi hapa. Kuna kulala na kukuzi. Muko na mahali ya kulala kule nyuma. Bwana ukaleta nini blanketi hapa? Muko na mahali ya kulala. Fanya hivyo ikanje chukua huyu jamaa central andikishe statement. Na huyu wewe aende andika statement. Umesema baba yake anachukua kwenye hapa. Lakini madam, madam. Baba yake ataniuliza kwenye yuko. Sikisa fanya afisa anasema. Sikia fanya afisa. Chukua huyo jamaa bwana. And I will meet you there ingia kwa Land Rover hapo nyuma kaino viazi nyumba hapo. Leta huyo. Lete huyo hata yeye. Si ndio lazima waikanje wazazi wako iko wapi? Wote lazima walale ndani. Wote. Aje walale ndani. Kama washalala hapo kwa uwanja waende walale ndani huko tena. Lazima walale ndani. Wewe waikanje uchukue huyu jamaa bwana. What is your problem? Usile usipoleta huyo uko problem. Sawa, waikanje atakija ndio yule nani anakuja? Mengi anakuja. Peleka huyo. What is wrong with you? Yani sense. Mata mlisema naitwa Tieno. Sasa Tieno sisi usalama ni kwa wengi, si ndio? Sasa mzee mmoja jamaa wangu na. Hango hapo. Kuna jamaa tu corporal na stanje. Mimi security yangu nikiwa mkono ikinishinda pastola. Tieno, vitu nakopa hizi. Lakini usiko mwoka nini? Ni afisa security za dalali.